Mimi kwa majina naitwa Omari John. Mimi natokea katika nchi ya Kongo na niko hapa nafanya biashara ya kinyozi. Mimi kinyozi yangu inapatikana hapa ukifika Kalobeyei na utaona mahali wanaandika public kinyozi, classic haircut. Kwa tunapata kama ma challenge fulani unapata unanyua mtu moto inakuwa kidogo ikifika hiyo time tunafunga kazi na hiyo unapata kazi haitaendelea mbele. Bringing solar renewable energy to this region is important for two big reasons. The first is that it supplies a clean source of energy and pushes forward the notion that we can power the world using renewable energy sources. The second is because without a renewable mini grid in the region, these communities would not have other sources of electricity. Wakati tumepata Renewvia, stima iko permanent sana, tunatumika hadi usiku na hiyo inatusaidia sana ili kuendeleza kazi yetu ya kinyozi. Na kuna vifaa vingine ambavyo tulikuwa tunukitumia venye havingewezana na sola, lakini sasa tunavitumia na hiyo vifaa unapata vinatongezea pesa.